Σημεία Βάσες Κούρια. Δίκα Χαμτζάμπο, Χαμτζάμπο τένα. Μίμη ναόνα μοιαμούα. Σημοιαμούα. Ni William Ruto. Una mzee aende nyumbani. Aende nyumbani. Mimi nataka kusema opinion poll ni nyinyi, si ndio? Nyinyi mmeulizwa maswali. Kuna mtu ameuliza maswali. Nalimwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, miaka 10 haujawahi rudi hapa Thika kurudisha shukrani. Miaka 10 haujawahi kutembea hapa Thika kuzindua mradi yoyote. Kila wakati tunasikia huko Kisumu. Jamani enda huko uolewe huko na usirudi hapa jamani. Ama namna gani? Si nilisimama hapa Thika. Nikasema hakuna miradi ameleta hapa Kiambu. Na hakuna miradi ameleta hapa Thika. Sasa ameenda Kisumu mara 18. Ikarakuwa na hika kuwa na ogera huko my friend. Ama namna gani? Si hata saa hii ameenda Brailoshawa huko Kisumu. Maji amechukua hapa Kalemeno. Hii Thika haina maji, amepeleka kwa shamba yao pale. Si ni sawa sawa? Aende nyumbani Uhuru. Aende nyumbani. Sasa anatuambia ati sisi hatupei basari ya kutosha. Jamani, mimi nilisomea hii town hapa Thika High School. Hatukupewa basari. Sisi hatukuwa matajiri, lakini bado tulisoma kwa sababu uchumi ulikuwa mzuri. Sangu Uhuru aingie serikali tumekuwa maskini. Halafu sasa yeye amesema ati yeye ndiye anatusaidia. Enda nyumbani pole pole my friend. Pole pole. Aende pole pole huo. Ainoka kahara. Ateraigira teruniye na legaze na ishongoa na dede nitoko muona. One. Uhuru Kenyatta takura tiriri. Wape oke utaina thigari na nitaina thigari. Leguo. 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 Tuwape tuonane leguo. Tuonane moko kwa moko haa huguo. Ita inaathigari na kata inaathigari. Leguo. Wake ele. Nye tatigire johi. Mwede nyosho naka au kai atali mwere huu. Leguo. Oke tuonane leka kwa tiele johi. Leka atole ele. Leka atole ele. Leguo. Tomo inokie. Na kemodoke yake. Mainoke. Na damo liya tere adua deka. Kemodoke tigo ziyo kwa mwere siria. Noki nyamoja za refu laizi. Ndike kule makagari. Ndike inoke kaito mrazi mwela mwekewe kwa santi sana. Nataka kumukaribisha governor, senator, Kimani wa Matangi. Wanathika hoye! Wanathika hoye! Wanathika hoye! Ninyuaya! Muko imera oguo. Toko iga jabaneno. Karakajigwe tokiuga ule akole toraiga. Geke nege dhiru. Geke nege dhiru. Uga it is finished. Uga it is finished. Ata wakijaribu mipango gani ama gani hii wanalete mambo ya opinion poll ama nini, tunajua ukweli. Kana tu gete adu adheka, gideti guo. Unajua sasa hata hii wameharibu zaidi. Unajua zamani,